na majanki, Stepani memo tukiban, kidungi, kombosho tumeka mkua stamu, dubaze tugenje, maheta wanaseri, kes anaringa, anabonda na nilele, rache tubombo na kwaria mruta, futuwe nti melana, idhani ya mamoshi. Tuko steam, tuko jaba na magundu, tuko busy makolabo na mabazu, Suncity magoshodo ni maheta, wakitu hate wanatupatia fame, tukitrend tunazidi tukipatch, nikugenje hizi rima watanao nikugenje hizi rima. Setoka kasenke kuwatoka, kuwatoka kasenke kusetoka, setoka kasenke kuwatoka, kuwatoka kasenke kusetoka. Hello guys, welcome back to my YouTube channel Purple Fox TV Kenya. Kama uja subscribe, make sure umesubscribe, comment, share. Alafu sawa kusubscribe na kwaga free of charge. Leo niko na Russia City. Bidhe watu wamekuwa kicomment hapo YouTube wananiuliza mbona sijakuja kupiga Russia City interview. But leo nimewapata. Ya wacha watu kwanza watuambie majina yao kwa sababu kuna watu wengine wako wameona ile video yao kwanza na wako wajui majina yao. Tuanze hapo. Ya. Naitwa Madi. Yeah. Mimi naitwa Lasty. Fighter Madola. Ya, mneza Russia City, mneza tuambia mmekuwa mkiendeleaje tangu vile ni wapige interview. Si tulikuwa tu fit, ya tukuwa na mambo tu mob. Na wale watu wamekuwa kiwa dis, wale acha kuwa dis Madola. Wale acha kuwa kutu dis. Na tukakuwa tu maarifu. Sasa mnafilaje ingo menu ya Setoka vile? Sasa kila mtaani ma youtube wanaimba hii Setoka. Mnafilaje kwanza hapo lasti? Na feel poa juadi kuna ma hater na bado kuna ma fans. Tunatambua wote. Patao ma hater. Mcheze tu chini. Na pengine kuna mtu anataka kuwa support. Wanauliza nani huwa anawarekodia doba zenyu? Umenigeti? Kwanza hii wanasema hii Setoka remix ni mbaya. Wanataka kujua nani aliwarekodia. Mwenye aliturekodia anaitwa Saint. Mko na maprojects zina come fighter. Very soon vile ina fai na come. Msikue na worry, ina come. Ni kama Russia City, saisi mmekuwa mkiendelea vipoa, si ndio? Lakini unajua the moment unaendelea vipoa, amkosi ma challenges, si ndio? Yupi unaweza tuambia ni ma challenges gani umekuwa mkiface nyi kama wana Russia? Tangu last time tukipiga hiyo video ya mwisho, hatujaona challenges nyingi sana. Yaani mambo iko too fit bado. Mambo iko too fit na ni madoba tunaendelea kutoa bado. Na hapo pengine watu wanasema ati hamna vibe, hamna vibe. Ni unasema aje? Huyu mtu mwenye unasema aache hizo. Siendelee hivyo jo. Na kuefana makaa na hate. Yes, ya tutambui. Sema hapo nje kuna gang zingine zinatakuwa kama nyinyi. Ni advice gani mnaweza wapatia? Mnaweza wapatia advice gani ili waweze ku make it? Advice nye mimi naweza wapatia ni mwakad na hakuna kuchoka. Siadi mtupigie hiyo Setoka remix kidogo, tuguzie hapo kiasi tu. Na majanki, Stepani memo tukiban, kidungi, kombosho tumeka mkua stamu, dubaze tugenje, maheta wanaseri, kes anaringa, anabonda na nilele, rache tubombo na kwaria mruta, futuwe nti melana, idhani ya mamoshi. Tuko steam, tuko jaba na magundu, tuko busy makolabo na mabazu, Suncity magoshodo ni maheta, wakitu hate wanatupatia fame, tukitrend tunazidi tukipatch, nikugenje hizi rima watanao. Setoka kasenke kuwatoka, kuwatoka kasenke kusetoka, setoka kasenke kuwatoka, kuwatoka kasenke kusetoka. Yeah, my people mnasikia ndio Russia City, si wengine ni wao, si ndio? Alafu bado kuna wase wanasema ati mumedis nani wanaitwaje? Suncity, si ndio? Na hapo vile tulipiga interview mlisema beef imeisha na kuna watu wengine wanasema ati bado beef iko ati jumeto hiyo remix. Unaweza tuambiaje?
Hiyo ni remix, hiyo ndo ngoma yenye tulikuwa tumeandika. Lakini siku hizi kuna maneno nao. Ni maarifa hadi kuna collab tutapiga nao. Yeah. Ati mtapiga collab lini? December. Yeah. Bado kuna collab, kuna gengeng zingine zinataka kufanya na nyinyi collab, na pengine wanasema timi ndo nakata kuja kuambia. Baadhi kama uko hapo kuna imbo gine tu Roaster Gang. Na sijui team rotejo, kwanza team rotejo wanashindwa kini pressure, wananiambia ati mimi ndo nakataa kuja kuambia mambo na collab. Umenigeet? Mnaweza waambia aje? Si mimi nakwanga nikikataa by the way, hebu waambie. Collab, zienda unaambia tu msanii. Collab unaenda unaambia mwenyewe, manager. Ndio usikie venye atakwambia, atakupanga. So ukikuja ulize msanii, sasa msanii atakwambia nini? Collab tu mkitaka mnaenda kwa manager. Haraka huku sao. Atuko manager nyu watu watampata aje. Pengine watu wanashinda kwa vile watapata manager wenyewe. Kuna namba yake hapo. Mkona namba yake. Namba yake yuko hapo. Message gani mnaweza ambia mafans wenyewe wamekuwa kiwa support? Unajua kama si mafans, amgekuwa hapa mali mmefika nyi kama Russia City, si ndio? La si tuambie message yako. Mimi niko nataka kutoka kusema ni asante juu wenyewe ndio umetusubscribea. Hadi nyi wasanii wengine bado mwakad, msitulie bado, kasi si bado. Tulianza tu hivyo. Sasa hivi tunaendelea. Mafans mkofi. Mko sawa tu. Asante. Yupi message yako? Mafans wako tu fiti venye pia wanatupenda, pia si tunawapenda jo. Naendelea kuwa kad. Madoba zinatoka very soon. Fighter, message ya you. Message yangu ni mafans big up. Enyewe umetufikisha mbali. Asanteni. Ni mafans mkufiti. Na hapo pali umetufikisha hapo hivyo. No, tunaomba tu. Asanti. Pia bado kuna issue ingine kiasi tu. Ile Mbogi Genje. Sina kumbuka ile issue yenu na Mbogi Genje. Mbogi Genje walikubali ile nini muli, ile nini ni tangu aje conflict muli make enye ilikuwa hapo iishe, si ndio? Walikubali kuwasamehe. Bado hadi hatujajua, lakini si tunaona ni kali tusamehe. Na very soon tunaweza piga di collab na. Ni message gani mnazambia Mbogi Genje nyi kama Russia City? Mbogi Genje si tunatambua na tulishaomba msamaha. Kama ulisamehe pia si tunatambua. Na mtu tafute jo. Madola tupe pia Mbogi Genje message yako. Si tunaomba tu mtu tafute. Tuna dei collab na nyinyi. Tunawatafutanga sana na vinywa tu wapati. Tunaomba mtafute kage to icons. Shukrani my people, umesikia au ndio Russia City. Kama uja subscribe channel yao, fikeni hapo msubscribe channel yao. Na by the way, na kuna watu wanauliza kina Madova na anitango je culture wako wapi? Si mtuambie mali yako. Loki na Madova yuko. Ameingia shughuli fulani. Lakini ma project zinakaa. Ma project zinakaa. Purple Fox ako hapa. Na sisi kuna kitu tunaweza tuongezee utuambie. Niko nataka kusema ni asante na bado mtu subscribee, mshare na mcomment. Kuna lakini hapo hivyo kuna Mbogi fulani ilikuwa inashinda ikikudis, si ndio? Ni nini ulikuwa umewafanyia? Mimi hadi sijui. Mimi nilikuwa tu nakaa hivi. Ndio big man akaniambia, "Hebu ndio angalie hivi kwa YouTube, kuna Mbogi inakudis." Ndio sasa nikaenda kuangalia, napata wanaanza kunidis. Hao ni mahater tu. Na hater tu wachezi chini. Ni message gani unaweza patia mahaters wako? Mahaters mimi naambia tu sina maneno. Mimi napiga tu shughuli yangu, mkini dis mimi bado niko sawa. Ama haters mnaweza waambiaje Madola? Mwache tu kutu hate. Kwa sababu watu wa hate wanawapatia fame. Ndio. Acheni ku hate. Ni pia pigeni shughuli yenu safi venye sisi tunapiga yetu. Shukrani mbeskia. Hiyo ndio message ya Russia City, wajapotea. Kuna project zina come na muache kuwa dis kwa sababu wao wana ngori. Sio naona ni vijana wameamua kujituma. Kuko hapo make sure umejituma ndio hadi wao ndio hadi wewe uweze ku make it kama wao.
Make sure umesubscribe channel yenu inaitwa Russia City. Kila mali ni Russia City. Nisichadua kwa TikTok Russia City. Make sure umesubscribe, comment, share, tupatane kwa the next video. Shukra. Jeshi Jinga. Beat killer. Setoka. Na majanki, Stefan mmoku tukibana. Kidungi, kombo shoto tumeka mkuwa stamp. Leba zetu genze, maheta wanasere. Yes, anaringa, anabonda na nimele. Racha, tubombo, na kwaria mrota. For 20 Milan, idhani ya mamoshi. Idhani ya mamoshi. Tuko steam, tuko jaba na magundu. Tuko busy makolabo na mabazu. Suncity magoshodo ni maheta. Wakitu hate, wanatupatia fame. Tukitrend, tunazibu tukipati. Nikugenje izi rima watanao. Watanao nikugenje izi rima. Watanao nikugenje izi rima. Watanao nikugenje izi rima. Setoka, setoka, kasenke kuatoka. Kuatoka, kasenke kusetoka. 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 Jeshi Jinga kila giz ni warena. Suncity waga ni skuwa bukda. Very bad ni kunera ni kugenje. Ni magode kujiset kuziwasha. Iza vako wali nao siku gwera. Bogi ni ngori na bogi siya mangoris. Kujambaya tuzinduwa sidi kuwara. Nikubanya liya mchisa kusafisha. Batman zabi ni mimoku na ubaya. Luku fisa fisa clocks na master andi zabi. Bana kumejaja mabani mapedi. Na sinkia na deliver kijani. Puff puff moshi zinapitia kwa diro. Makwela zikimoku zinapigwa tu mastingo manduru.